Watu ni kama walikuwa walevi kwa sababu chupa za pombe zilikuwepo. Hii gari ilipofika nadhania kwamba walikuwa wamefunga vioo. Ule mvuke ulikuwa umefunga the windscreen ya mbele, ikasababisha kutoona vizuri. Ikafikia kiwango ambacho hiyo gari ili fly off, ikagonga caravan, mwishowe ikavuka, ikagonga signboard ya Davon Hotel. Ndiyo nikasikia sauti mlio kawa wa risasi, nikatoka kufika kwa barabara, nikapata ni hiyo gari ilianguka na watu walikuwa wanapiwa makerere wasaidiwe. Na hiyo gari ilikuwa hali mbaya juu tulijaribu kufungua milango ikakataa, tukatafuta soka, tukakata hiyo milango, tukawatoa ndani. Huyu mwenye alikuwa hali mbaya tulimchukua mpaka hospitali. Tulipofika pale alikuwa in worst condition, so hawakuwa na mashine ya scanning.